Yani mimi saizi katika kipindi chote ambacho Folz kakaa Yanga na kwenye mechi moja tu ambayo nimemuona Pantev ndani ya Simba, na enjoy kuizungumzia mechi moja niliyoiona ya Pantev kuliko mechi 6 za Folz. Yani unaelewa nini Pantev anafanya ndani ya Simba, lakini sijaelewa mechi zote Simba 6 ambazo Folz amekaa ndani ya. Sasa mimi nikuwekee bana kitu kimoja. Unajua wakati mwingine pia tusiwamislead watu hapa. Baada ya mechi dhidi ya Bandari, sote tuliona kile ambacho Folz alikuwa anakitaka. Unajua shida ni kwamba Folz alishindwa kukiapply kwa usahihi kile ambacho alikuwa anataka kukiona kinatokea uwanjani, na ndio maana vitu vikaonekana ni vurugu. Lakini kusema kwamba hakuna kinachoonekana tactically, hiyo inakuwa sio kweli, kwa sababu timu ulikuwa unaiona wakati wa build up, kiungo mmoja wa chini anashuka katikati ya mabeki, unaiona watatu, then fullback alikuwa anaingia ndani anakwenda kubaki na yule kiungo mmoja wa chini, wanakuwa ni wawili, watatu, wawili mbele yao, then kuna namba 10 wawili, na kuna mstari wa watu watatu mbele. Fullback mmoja mara nyingi alikuwa ni mwenda, then unakuta kuna winga mmoja na kuna center forward. Issue ambayo ilikuwa inakuja kutokea kwa huyu bwana Romain Folz ni kwamba alikuwa ana namna ambayo anataka kuona timu inacheza, lakini alishindwa kuitengenezea timu misingi sahihi ya kutekeleza kile alichokuwa anataka kukiona kinatokea. Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja, unaona kwenye mchezo kama hivi wa Jumamosi, kitu cha kwanza ambacho mimi naamini kinatakiwa, yani mwalimu tu akikaa aone kabisa hichi kilikuwa kinapelea, ni muundo. Yani distance baina ya wachezaji uwanjani, kitu cha kwanza kabisa unakwenda kwanza unahakikisha inakuwa ndogo. Kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kwa sehemu kubwa sana kwenye hizi mechi za Yanga chini ya Folz kimewaua wachezaji kwa kiasi kikubwa sana. Watu wako mbalimbali, na ndio maana matendo ya kiufundi yanakuwa ni magumu kutekelezwa kwa ufanisi, kutoka kwa kina Jobu mpaka kwenda kwa kina Ndambwile mpaka kwenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo kwanza unakuja kugundua msingi mwepesi tu wa kuifanya timu iwe karibu ikiwa na mpira. Manake una sustain umiliki kwa kiasi kikubwa, na mpira unapokuwa unaupoteza pia ni rahisi kurudisha kwa kiasi kikubwa. Hilo la kwanza. La pili, ile timu ya Folz ulikuwa unaiona inataka kucheza direct, lakini kuna muda ulikuwa unaona ni kama inataka kutoka nyuma bila mipango. Kuna muda yani kila wakati ile unachoweza kwenda kukifanya ni chepesi tu. Mchakato wa kiuchezaji kwenye eneo la nyuma kutoka kwa mabeki wa katikati mpaka kwa viungo unatakiwa tu uboreshwe, timu walau iweze kuonana hata kwa pasi, kwa sababu kwani Ramovic tulipokuwa tunazungumzia Yanga ya Ramovic ilikuwa ni vipi? Ilikuwa ni direct, lakini walau ulikuwa unaona kuna mchakato, distance baina ya wachezaji ilikuwa inaeleweka. Na hichi ndicho kitu ambacho mwalimu kuelekea kwenye mchezo kama huu wa Jumamosi unaweza kwenda kukiimplement, kwamba katika ile sura ambayo ilikuwa inaonekana kama ilikuwa inakataa chini ya mwalimu aliyepita, wewe kaboreshe baadhi ya vitu katika ule uchezaji, vitu kama muundo. Hivi ni vitu tu vya msingi, yani hivi hata vihusiana na falsafa.